Karibu katika kipindi chetu, kipindi cha Huseni. Kinachokuletea habari mbalimbali za dogo huyu. Dogo huyu anatokea Ubungo. Mkono huo. Dogo huyu anatokea Ubungo. Kule kwa Wakabaji kule. Sasa leo tutakuletea historia fupi tu kwamba anapoamka, anapokunywa chai, anapotembea na anapotembea kisharubaro. Dogo huyu ni bisho. Dogo huyu ni bisho sana. Kudivi hivi. Unaona? Dogo huyu ni bisho. Dogo mwenyewe ambaye tunamzungumzia. Na usimuite wewe. Shusha kichwa hivi. Useni njoo, ongea. Sasa hapo umetokea. Inabidi ukate kwanza kuongea tena. Kata hapo hapo.